My friends, mimi kama mtetezi wa vijana ma asola. Vijana asola wanalia, watu wanalia, vitungu imepanda, kila kitu imepanda. Lakini mimi kama wewe, William Samuel Ruto, ndio ninaenda kuwapigania hii Kenya. Kitungu wananiambia kitungu 4 ni 23. Sasa wananiuliza kwani kitungu inapiga mafuta kwa jamii. My friends, msiumize wa Kenya hivyo.